Wachiba. Vipi mwanangu? Kaka. Unyama sana kaka. Vipi? Shwari. Au kwenye bro. Mwanangu wewe acha. Na vicheti fulani ndani vingapi hivi na kusikia kidogo ya Israeli. Nielekeze mwanangu. Nasema nini? Nimekuja na issue moja. Ni kuhusiana na ule mshikaji wako ambaye nimekuacha naye juzi pale. Yule mwanangu Samwai. Bila shaka atakuwa ndio huyo. Ana shida. Hamna shida. Ila nafsi yangu inanituma kama kuna kitu kati ya wewe na yule mwanao. Yule mwanangu kitambo sana. Yaani yule nimefahamiana naye mwanangu muda mrefu. Yule pale simuona alikuwa kinyonge nini mnyonge nini ile unaelewa? Pale alikuja na harakati zake. Boda yule mwanangu. Unajua bosi akitaka na haki ya hesabu lazima kusumbue sana. Hapo yule pale hesabu afu lake yeye tibi. Wakaja pale mazingira yangu mimi nimsaidia hata 15 ongezea mimi bosi hesabu yake. Unaelewa? Ndio shika hivyo mwanangu. Kweli mshikaji fulani hivi mnyonge, unaona amekuja amelegea pale, so nikaona sio mbaya, ngoja nikuulize. So mbaya. Hivyo. Ndio iko hivyo mwanangu Bazili. Maelekezo ndio hapo. Sema nini Bazili? Ndio issue moja sijawahi kuulizaga muda mrefu. Mwenyewe unaelewa. Sema nini? Mwenyewe unaelewa. Vipi kuhusu usina mwanangu? Na bwana. Bazili. Bazili. Sasa wewe ndio mwanangu. Bazili. Sasa mambo mwanangu unajua bila damu. Sema nini nitaingia mtaani hapo utaongea vizuri mwanangu. Baridi. Chege. Kwa kashtuka. Nishamwelekeza kila kitu. Nitamtimbia masani kwako bado nimwelekeze. Baba analetea kaniharibia mimi akaniletea dojo. Unaelewa?
Hivi Bazeli mwanangu, kimekukuta kitu gani? Yaani mpaka unakuja kukaa mabondeni huku unanuka, una stress, una mawazo. Kimekukuta kitu gani mpaka unakuja kukaa huku mabondeni, maji machafu, familia, yani mtu kama wewe unakaa huku. Na nini mwanangu, mbona mawazo mshikaji wangu? Yaani mwanangu unanifanya mpaka nakosa raha. Umeacha ofisi yako kule mwanangu, unakuja kukaa bondeni kama hivi. Kweli Bazili? Ni familia yako, tumetoka mbali, ushafanya vitu vingi. Unanificha kitu gani? Mimi sitaki kukifahamu. Mbona mimi nikiwa na tatizo nakwambia? Nikiwa na shida yote mimi nakufuata mwanangu na kuelekeza. Bazili, hebu nielekeze unasumbua na shida gani? Wala hamna kitu kinachonisumbua, ila kutokana na makelele ya kule juu nyumbani nikaona nije nipoe hapa. Tunaona hali ya hewa yenyewe ilivyokaa. Kwa hiyo wala hamna shida rafiki yangu. Hamna tatizo. Bazili, ukisema umeamua kuja kupunga upepo, kwani upepo unapungaga huko? Sisi tunaendaga wapi kutulia kupunga upepo, kula hewa, tunarudi zetu mtaani tunafanya kazi zetu. Wewe kuja bondeni kukaa sehemu kama hizi Bazili? Hao ni mawazo gani yamekufika wewe mwanangu? Mpaka unakuwa hivi. Wewe unanichanganya familia, wewe ni ndugu yangu. Achana na ushikaji tu, wewe ni ndugu yangu. Tunaelekezana vitu vingi, ushafanya mambo mengi. Au Bazili mwanangu umemind ili kukuulizia usi? Wala. Sema tu. Haihusiani kabisa masuala ya Husna na mimi kaa bondeni huko. Kama nilivyokuambia kwamba mimi kutokana na hali ya hewa afu sihitaji kelele huko nyumbani, nikaamua nije nipoe huko. Bazili, mimi unaniletea ni utoto mwanangu. Afu mimi sikuelewi unachomaanisha tu, unasema nini kuja bondeni kutuliza kuokoa upepo si kwa nini? Mimi nakuelewaje Bazili? Ni familia yako. Nielekeze bwana Chiba, kuna 1 2 3. Tunajua tunasuluhu vipi? Unakuja kukaa sehemu maji machafu kama hivi. Angalia wewe hivi, jinsi sehemu hii ilivyo Bazili. Tofauti huko mkubwa sana mwanangu. Mimi nimekuja hapa Bazili, nimekuja hapa nijue kinachokusumbua ni kitu gani. Na ndio maana nikakwambia Bazili, kama nimekosea kumuulizia Husna, basi naomba unisamehe, siwezi kurudia tena mwanangu. Hivi Chiba, uko serious? Unatamani kujua ni kitu gani kinachonitesa mpaka nimekuja ukaa huku? Ya, mimi niko serious, ndio maana nimekupata huku mwanangu. Nijue unasumbua na shida gani? Sawa, nitakwambia. Kinachoniumiza kwenye akili yangu na kunitesa mpaka unaniona nipo kwenye mazingira kama haya, naamua kujitenga, ni kuhusiana na ule mshikaji wako. Hisia zangu zinanituma kuwa kutakuwa kuna jambo kati ya wewe na yule rafiki yako. Nashindwa kujua kuwa mna mahusiano gani. Ndio kitu ambacho kinanipa utata mpaka unaniona bondeni huku, sehemu ambayo sio kawaida yetu mimi na wewe kukaa huku. Chiba,